Mwadhama askofu wetu mkuu, askofu wetu wa jimbo la Makueni, ndugu Paul Kariuki, maaskofu wote mlio hapa na viongozi wa kanisa, ndugu viongozi wote wenzangu, mawaziri, magavana, PSS, wa bunge la kitaifa na bunge la county, ndugu wa Kristo wa Makueni, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbaito mwya aseo. Mwya iata iwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii, baba askofu, ni kuombe msamaha kidogo, kwa sababu hawa watu ambao mimi nawaongoza pande hii ni watu kidogo wanazidi. Leo tulikuwa tumekuja kanisani, lakini wamepitisha mambo, imeingia katika ulingo wa siasa sana. Pili, mimi nataka niwashukuru ndugu watu wa Makueni kwa kutukaribisha hapa tena kwa siku ya leo. Nimshukuru baba askofu Kariuki kwa kutualika, na leo nilisema liwe liwalo, lazima nifike, kwa sababu ile mwaliko nilipata wakati ule mwingine sikuweza kufika, lakini leo namshukuru Mungu ametupatia nafasi tuungane na waumini na wananchi pamoja na viongozi wa hapa Makueni, tuweze kwa heshima tujenge kanisa hapa Makueni, kwa sababu najua ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Vile vile mimi nataka niwashukuru ninyi nyote kwa kuombea nchi yetu, kuombea serikali yetu katika national government na county government, ndio sote tuweze kuwatumikia na vile vile tuweze kutambua na kujua mapenzi ya Mungu kwa taifa letu la Kenya, ndio tuweze kutekeleza. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mwaliko wa askofu, lakini hata na hivyo mimi si mgeni hapa Makueni. Nilikuwa katika uwanja huu mara nyingi, wakati wa mambo ya maendeleo, wakati wa siasa, tulikuja hapa maombi. Nimesimama mara nyingi hapa kwenye soko ya Makueni na sehemu mbalimbali hapa Makueni. Na mimi nataka niwaambie ndugu watu wa Makueni, asanteni sana. Mara tukifika hapa mnatukaribisha, na nyinyi ni watu wazuri, watu wa Mungu. Asanteni sana. Viongozi wetu wa hapa wamesema kwa kirefu mambo yanayohusikana na mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na mambo ya maendeleo ni ya muhimu, kwa sababu ndio nafasi tuko nayo wakati tunangojea kwenda mbinguni. Bado tuko hapa na nafasi kidogo. Wakati maaskofu wanatupangia vile tutaenda mbinguni, na sisi tunapanga vile tutatumia ile muda tuko naye hapa. Tupange barabara, stima, nini, vitu kidogo kidogo, tukingojea kwenda mbinguni. Na nashukuru sana kwamba nilisimama hapa mapema, nafikiri mwaka uliopita ama the previous year, na nikasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa, kwa sababu mimi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo nikasema MCAs, wabunge, governor wenu, senator na kila mtu, mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane, tushirikiane, tupange vile Kenya itasonga mbele. Mimi bado niko na msimamo huo, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nataka niwashukuru wabunge, wananisaidia katika kupanga mambo ya serikali kuu.
wabunge wanapitisha sheria, wananisaidia mambo ya policy, na magavana wetu pia nashirikiana na wao kwa sababu katiba ya Kenya inatuamurisha tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya county ili maendeleo ipate kasi. Kwa hivyo asanteni sana viongozi wenzangu kwa kushirikiana pamoja na mimi na sote katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nitasema tu mambo machache ambayo nimeulizwa na hawa viongozi, moja wapo ikiwa ni nilisimama hapa na nikawaambia ile mjengo ambayo imejengwa pale ya manyumba imejengwa karibu miaka 30. Nitatafuta contractor, tumalize, na mbali na hiyo nyumba 200, nitaweka mpango ndio tujenge nyumba 1000 pale. Tumemaliza mambo yote, ningekuwa nimekamilisha mapema, lakini kuna watu fulani walinifanyia maandamano hapo katikati, nini, hawa kina Maanzo na wengine. Hata ngawaje saa hii wananiambia, wao ndio wamechelewesha hii kazi, tungekuwa tumesonga, lakini sawa. So, mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jumatatu, this Monday, contractor anakuja kuendesha hiyo kazi. Nimeshamwambia governor ya kwamba anisaidie kuhakikisha kwamba pale tunakubaliana, contractor tayari tumempata, tumeweka pesa ya kutosha, na tutakamilisha ile nyumba 200 ziko pale, na tutajenga ingine 700 na kitu ijae 1000. Na ni kwa sababu nilisimama hapa sokoni na nikawaambia vijana wa hapa nitakuwa na mpango ya wao kupata ajira. Mimi nataka niwatangazie vijana wa Makueni, kuanzia Jumatatu tutahitaji vijana karibu 1000 pale. Kama wewe ni architect, engineer, quantity surveyor, electrician, plumber, mason, carpenter, electrician, mtu ya mkono, mtu ya kutengeneza uji, nini, mkuwe pale. Na sio hapa peke yake, tuko na mpango ya nyumba karibu 3000 zingine katika miji mingine katika county yetu ya Makueni. Vile vile, vile viongozi wamesema hapa, nilisimama hapa dukani nikasema pia tutakuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara sokoni wanafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna taa, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Tayari mnajua na viongozi wenu hapa wabunge wanajua, tume award contract ya soko 5 hapa Makueni, ikiwemo soko yetu hii ambayo iko hapa. Tumeweka zaidi ya shilingi 1,350,000.